Ya, karibu tena kwenye channel yetu. Leo ningependa kukuonesha njia ya kuweza kufanya mvuto katika biashara yako. Cha kwanza unahitaji kuwa na chupa ya maji ambayo inaweza kuwa chupa ya Kilimanjaro, chupa ya soda ndogo ambayo ina vifuniko au chupa hata kama ni ya pombe, lakini isiwe na kinywaji chochote. Kama hii hapa unaweka maji safi ya bombani. Kisha uwe na sukari. Sukari kidogo tu, na karatasi ya aluminium, kisha uwe na karatasi la kuandika na kalamu. Hii ni njia ya kuweza kuvuta mvuto katika biashara yako unaweza kufanya. Kwa hiyo karatasi hii utaikata kiasi kidogo. Kisha nitaandika maneno haya ambayo wewe utahitajika kuyatumia maneno haya ili kuweza kufanikisha au kuleta mvuto katika biashara yako. Utaandika, kwanza utachora hivi ninavyochora. Kisha utajiuza karatasi yako, uchore tena kwa upande wa pili. Utachora mchoro huu, kisha utaandika maneno haya ndani ya kiboksi cha kwanza. Utaandika naguza. Andika Vuta. Utaandika Gaza. Ganza. Nadhani unafuatilia kwa makini maneno nayoandika. Mara tatu hapa utaandika utaandika tarehe ya siku umefanya, kama tarehe 11 mwaka utaandika hapa. Hapo utachora hivi. Kisha utaandika biashara yako. Useme biashara gani, labda duka la, labda tuseme biashara yako unayofanya ni duka la nguo. Utaandika duka la nguo. Duka na nguo. Kwa hiyo utafanya hivi kutokana na biashara unayofanya. Labda kama ni bar utaandika bar, kama ni grocery utaandika grocery. Lakini ya maneno haya unapaswa kuandika kama nilivyoandika. Kisha utachukua sukari yako kidogo, utakata karatasi kidogo la aluminium, utachota sukari yako kidogo, kisha kuweka katikati hapa, kisha uweza kukunja karatasi hili na sukari. Ukisema naguatan zumaharan vutana, naguatan zumaharan vutahan. Kisha tuchukue chupa yako, kisha utachukua chupa yako, utatumbukiza hili kwenye chupa. Kisha utachukua hii aluminium, utachota sukari kidogo, utaifunga. Aluminium inafanya mvuto ukishavutika wa biashara au wa kazi yako unayofanya isiweze kutoka au isiweze kusambaa kwenda sehemu nyingine, yani isiweze kuvurugika, iweze kufungwa sehemu moja ikakaa kwa muda mrefu pasipo kuvurugika. Kwa hiyo ukishafunga hivi, hii sukari haiwezi kuvurugika, ita dissolve tu kwenye maji, lakini haiwezi kuvurugika. Utatumbukiza nayo kwa pamoja, kisha fanya iende chini, kisha ufunike chupa hii. Unatakiwa
uiweke daima kwenye kona ya biashara yako au sehemu yoyote ambayo haitaleta madhara yote ndani ya biashara yako, ambapo unajua hamna mtu anaweza kuigusa au kuitoa. Ikionekana sio tatizo, lakini isitolewe pale utakapoiweka. Kwa hiyo utaiweka ndani ya siku saba, na baada ya siku saba utaitoa, utaenda kuivunja njia panda. Baada ya hapo utaona matokeo yako ya biashara. Kwa mawasiliano zaidi, utachukua email yangu na utaweza kuwasiliana nasi.